unge mkono leo, baada ya miaka mitano nitakuunga mkono. Miaka mitano ikiisha, anaanza Kiingereza, oh, unajua, ilikuwa, ikaenda, ikarudi, mwisho. Ama namna gani? Hata rafiki yangu Kalonzo mshoka, amesumbuliwa na hiyo watu. Amedanganywa na hiyo watu. Mara ya mwisho nilisikia Kalonzo akisema, nikiunga mkono huyu mtu ya kitendawili, hata mimi ni mjinga ya mwisho. Umulisikia akisema hivyo? Ama namna gani? Na unajua nilimwambia rafiki yangu Kalonzo zamani, mimi ndio niliunga mkono hii mtu ya kitendawili mbeleni. Nikaunga yeye 2007 mpaka akakuwa prime minister. Siku amekuwa prime minister, nikaanza kuongea na hii mtu, nikasikia anapinga mambo ya kanisa. Sasa nikaangalia huyu mtu, nikasema huyu mtu anapinga matoleo kanisani. Ukienda kujenga kanisa analalamika, mbona umetoa pesa ya kujenga kanisa? Nikaona hii mtu ambaye hakuna mwana Mungu, mimi niwachane na yeye. Nikawachana na yeye mapema. Nikawajia Kalonzo. Sasa Kalonzo amehangaika na yeye, mara anamdanganya niko na risasi moja, mara anamwambia sijui niunge mkono namna gani. Ndio huyo. Sasa mara ya mwisho juzi, si mmesikia Kalonzo amesema amesign kitu ambaye hata ajui ni nini alisign? Unaona vile wamehangaisha hiyo mtu yetu? Jameni, jamani, tumuokoe Kalonzo jameni safari hii. Mwambie. Ukiona, mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Ukambani. Ukiona mtu wakili, senior counsel, Kalonzo Musyoka, analalamika amesign kitu ambaye hajui. Si hiyo mahali imefika mahali mbaya sana? Please. Na hawa watu wakuwe na kahuruma kidogo. Hata mnaona nywele ya Kalonzo imeisha. Kwa sababu ya kuangaishwa pande hii, nangaishwa pande hii, nangaishwa pande hii. Lakini safari hii tunaunda serikali pamoja na nyinyi. Ama mnasemaje? Ama bado mko na biashara na mtu ya kitendawili? Bado mko na biashara na mtu ya kitendawili? Kitendawili atembea aende nyumbani, sio? Sasa mimi nataka niwaulize.